Mimi nakuuliza wewe, mara ya mwisho kununua kuku, ulinunua kwa bei gani? Sawa. Unaweza kununua kuku kwa bei rahisi kabisa, lakini huwezi kupata kuku quality kama I am Semani Roaster. I am Semani Roaster ni kuku ambao waliokuwepo toka miaka 100 iliyopita, lakini cha ajabu wamepata umaarufu mkubwa na kugundulika miaka ya 90 hivi hapa kati. Kibongobongo itakukosti kama dola 5 hivi kupata kuku mzuri nini mkubwa mkubwa kidogo, lakini kuja kumpata mfalme au malkia wa aina ya kuku hawa I am Semani itakukosti kama dola 2500 za Kimarekani. Nazungumzia kama milioni 6 hivi za Kitanzania. Unajua nakaaje hii? Asa ngoja nikwambie. Kuku hawa wamepewa jina la I am Semani kutokana na kwamba I am Kiindonesia maana yake ni kuku. Lakini Semani ni sehemu kijiji fulani loko ambapo walipatikana au kugundulika sana kuku hawa. Jogoo moja la I am Semani linakadiriwa kuwa na uzito wa kilo 2 mpaka kilo 2.5. Kuku jike ana uzito wa kilo 1.5 mpaka kilo 5. Lakini kitu cha ajabu sana ni rangi ya kuku hawa. Eh bwana, huyu kuku ni mweusi kinoma na uso wake uko nje na ndani. Hata ukimkata nyama yake ni nyeusi. Moja ya vivutio, moja ya sababu kubwa ambazo zinafanya paka I am Semani kuuzwa milioni 6 za kibongobongo. Kwanza ana umbo fulani lakini naweza ngasema kwa kujika ni kisista du fulani, umbo fulani jembamba, mdogo mdogo, lakini ana nguvu ya kupaa angani kwenda umbali mrefu tofauti na kuku wengine wote. Lakini pia ni kuku mwenye urafiki na binadamu. Kingine bwana, I am Semani ana uwezo kutaga mayai mpaka 80 kwa mwaka. Ikiwa ni wastani wa yai moja mpaka mawili kwa wiki. Na ndio maana sababu kubwa sana wa kuku kwa wachache sana. Unajua hawatagi sana. Lakini pia anatamia mayai 20 mpaka 30 kwa miezi 6. So mvivu. Ndio jinsi ambavyo alivyo. Alafu akishamaliza miezi 6 anatulia kwa muda fulani kisha anaendelea anamalizia yale mayai yake mengine ambayo amebaki. Na ndio maana sababu kubwa ambayo inafanya ukuku awe adimu na awe special ndicho ambacho anacho. Lakini kitu kingine nikwambie tu, haya mmoja kitaga yai lake ni kuku ambao wanataga mayai makubwa kinoma. Unaweza kufananisha kama na ukubwa wa yai la mbuni. Tofauti hata na umbo lake lilivyo. Na yai lake linakuwa ni rangi ya light brown. Unaweza ukalinganisha na kama ukiwa kwenye gari yenye tinted, alafu kaangalia nje kupitia kwenye kioo. Na ndo mpaka sasa inalipotiwa kuwa ndio kuku pekee wanaouzwa kwa gharama kubwa duniani. Na hivi ninavyoongea na wewe mpaka dakika hii ndio kuku anaushikia rekodi ya kuwa kuku wa bei kali. I am Semani Roaster ndio kuku pekee duniani wanaouzwa kwa bei ya juu dola 2500 kwa kuku huu mmoja, lakini itakugharimu dola 5000. Inakadiriwa kuwa kama milioni 12 hivi. Na hii ndio chukua hiyo ya Maruni Entertainment. Mimi najua ulikuwa ujui, nimekupa hiyo. Sasa kama unatamani kuja kumiliki I am Semani mwanangu, cheza na mimi afu mimi nitakupa ma connection, lakini pia kama unatamani kuja kumla, sio mbaya. Ila pia ni kivutio kikubwa sana, moja kati ya vitu vikubwa vinavyoingiza hela pale Indonesia, ni sehemu ya utalii fulani hivi. Mimi naitwa Jivas na mimi ndo jamaa lako. Na hii ndio chukua hiyo ya Maruni Entertainment. Unaweza kunipata Instagram, Facebook, nipo kwenye Twitter pia, natumia official Jivas, lakini pia unaweza kunitafuta kwa kutumia Maruni Entertainment. Instagram Maruni ENT. Narudia, Maruni ENT.